Kuna ulaghai mwingi ambao nao ni ukatili kwenda kwenye mahusiano ya kingono. Mtu akishavutika na ile ulaghai kutoka anapata shida. Mimi ningewaambia wanawake, chagua mtu unayezani sahihi kwako, na ukishamchagua muandae awe katika vile vionjo unavyovitaka. Mwambie, nadhani unastahili kuwa mwenza wangu. Kwa jina ninaitwa Lucas Omar Haule. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya jamii. Jukumu langu ni expert wa mambo ya GBV. Mjadala wa usawa wa kijinsia mara nyingi huonekana kama jambo linalowahusu wanawake pekee. Kwa mtu ambaye hajawahi kuelewa maana yake vizuri, ungemwelezeaje kwamba masuala ya kijinsia yanamhusu kila mmoja wetu, na kwa nini nafasi ya mwanaume katika kujenga jamii yenye usawa ni muhimu katika safari hiyo? Kumbuka, katika karne ya 19 kwenye mwaka 1840 kitu huko, ndipo ambapo wanawake walianza kudai haki zao, haki ya kupiga kura, haki ya kutambulika kama binadamu, haki ya kushiriki katika shughuli za kijamii na kupata elimu. Kwa hiyo kwa kuwa wanawake walianza kutafuta hizo haki, ikawa inaonekana wanaopambana na hii hali ni wanawake zaidi. Hivi ikaenda kutoka kwenye karne ya 19 mpaka miaka ya 70, kulikuwa tunasema women's rights, haki za wanawake. Kwa hiyo kumbuka, kizazi hiki bado baadhi ya waliofundishwa kwenye miaka hiyo bado wapo, lakini baadaye kwenye miaka ya 70 na kitu kuja mpaka miaka ya 90, kulikuwa kuna neno linaitwa women in development. Hizi zote zilikuwa zina uzuri wake, lakini bahati mbaya zilikuwa zinawaacha wanaume nje. Sasa kama kuna mila na desturi ambazo zinasema mwanamke ni mali ya mwanamume, alafu wakati huo unamwezesha mwanamke kimaendeleo kwa kumpa labda ng'ombe, au unampa duka, ama unampa mradi ambao anaofanya. Sasa yeye akiwa ni mali ya mwanamume, basi na huyo ng'ombe anakuwa mali ya mwanamume. Kwa mwanamke anaendelea kubaki akiwa amekandamizwa, akikosa nguvu za kiuchumi. Lakini vile vile ilionekana inawaongezea wanawake majukumu, kazi. Anafanya kazi zote za kimalezi, kazi zote za nyumbani, kazi za kulima, kazi za nini, lakini unamwongezea kazi za ziada. Ndipo sasa ikaja ili nasema usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ilipokuja kwenye usawa wa kijinsia ambayo imeanzia kwenye miaka 1995 hadi sasa, hii sasa imewaleta na wanaume, na hapa sasa huu ni wakati sahihi wa kujiunga na swala la usawa wa kijinsia. Na labda niongeze, usawa wa kijinsia sio sehemu ya wanawake kuwa wanaume wala wanaume kuwa wanawake. Ni sehemu ya wanawake kuwa mwanamke kamili na mwanamume kuwa mwanamume kamili, wakigawiana majukumu yanayotokana na jinsi zao au jinsia zao, ambayo hayo majukumu sasa yanawafanya wote wafikie mahitaji sawa, wapate maendeleo sawa, waweze kumiliki sawa. Katika jamii nyingi za Tanzania kuna vitendo vya ukosefu wa usawa wa kijinsia ambavyo tunaona ni vya kawaida kwa sababu tumevikuta tangu utotoni. Ungetusaidia kuelewa ni kwa namna gani hali hii imeifanya jamii ishindwe kutambua kwamba baadhi ya vitendo hivi vinavyoonekana vya kawaida katika jamii zetu zinaendelea kuzalisha ukosefu wa usawa wa kijinsia? Kuna maeneo makuu matatu ambayo haya, kukiwa hakuna mawasiliano mazuri, yataleta shida. Eneo la kwanza ni mjadala, mawasiliano na majadiliano kuhusu uchumi, fedha na umiliki. Sehemu ya pili, kushughulikia mahitaji yetu ya kisaikolojia, na sehemu ya tatu ni swala la kushughulikia mahitaji yetu ya kingono.
namna tunaweza kuiongea waziwazi. Haya sasa, kila anayetaka kufanya kumiliki yeye peke yake, ndipo anakuza hiyo changamoto ya kukosekana kwa usawa wa kijinsia. Ieleweke wazi, toka zamani kuna makundi kadhaa. Ukienda kwa wakulima, kwa kuwa kuna swala la kumiliki ardhi na mazao, utakuta hapa asiyekuwa na nguvu, anayeonekana hana nguvu kwa mujibu wa jamii, au asiyemiliki anaweza kufanyiwa ukatili, kwa sababu watu wanataka kumiliki ardhi na mazao. Huku utakuta ukatili wa kijinsia kwa ukubwa. Ukienda katika wafugaji mifugo, hivi wanataka kumiliki mifugo na wanataka kumiliki maeneo ya malisho. Hawa wana ukatili dhidi ya wao kwa wao, lakini wana ukatili dhidi ya watu wengine. Ukatili kwao unakuwa mkubwa. Na sehemu ya tatu ambayo unaiona iko tofauti, wawindaji, kwa sababu wao hawamiliki eneo. Kwa wawindaji huwezi kukuta kunakuwa na upungufu wa usawa wa kijinsia. Sasa kwa nini unaendelea? Inaendelea kwa sababu tumejifunza vibaya kuhusiana na kumiliki. Siku tukiacha kujifunza vibaya kuhusu namna ya kumiliki, tutapunguza sana ukandamizwaji wa usawa wa kijinsia. Lakini madhara yake ni yapi? Madhara ya kuwanyima wengine usawa wa kijinsia huwa yanachelewesha maendeleo, kwa sababu husababisha changamoto za afya ya akili kwa mtenda na mtendewa, husababisha umaskini kwa ajili ya gharama za kufidia, hupunguza nguvu kazi na kipato cha familia, ukoo na jamii husika, ikiwemo taifa. Kwa hiyo ni wito sasa, kila mtu ambaye anadhani kushiriki katika usawa wa kijinsia ni kama ni kukosea uumbaji wa Mungu, anapaswa ajue kwamba kwanza anamkosea Mungu, alafu anamkosea binadamu mwenzie, alafu anajikosea mwenyewe. Mara nyingi tunazungumza kuhusu changamoto zinazowakabili wanawake. Unadhani kwa namna gani matarajio ya jamii kuhusu mwanaume halisi nayo yamekuwa mzigo kwa wanaume wengi bila watu kutambua? Matarajio ya jamii dhidi ya mwanamume, ndio maana tunaendesha kampeni ya kuambia mwanamume anaweza akawa mwanamume kamili bila kukandamiza. Mwanamume kiasili ni mlinzi wa familia. Mlinzi wa familia ni kiongozi, lakini kiongozi huwa si mlafi. Kiongozi si mnyang'anyaji. Kiongozi si mkandamizaji. Mwanamume anakuwa mwanamume kamili pale tu anapozaliwa, tayari anakuwa mwanamume kamili. Haya mambo mengine ni majukumu ambayo jamii inatupa. Kwa mfano, mwanamke wa Marekani na mwanamke wa Uingereza wote ni wanawake, wanapishana majukumu. Vivyo hivyo mwanamume wa Kisukuma na mwanamume wa Marekani, hawa wote ni wanaume, wanapishana majukumu. Mwanamume wa Kisukuma inawezekana, kama bado inaendelea, aingie jikoni kupika, lakini wa Marekani anaweza kuingia jikoni akapika. Sasa sizungumziwa na Marekani tu, sasa hivi ninazungumzia hata hapa kwetu. Kwa wastani hali imebadilika sana. Ndio maana makatazo ya kukataza wanawake wasifanye kazi yamepungua au hayapo. Ndio maana sasa hivi tuna wanawake wengi wanasoma shule za chekechea, msingi, sekondari na pamoja na sekondari za juu na vyuo vikuu. Tunao wanawake wana PhD, tunao wanawake wanafundisha vyuo, tunao wanawake mapilot. Hii yote ni dalili ya kwamba
kuna jamii iliyoelewa kwamba mwanamke yupo mwanamke kamili bila kumkandamiza mwanamume au kuwa mnyonge kwa mwanamume. Vivyo hivyo kuna mwanamume kamili bila kuwa mkandamizaji, au familia ambayo inatoa usawa wa kijinsia, faida na matunda huwa wanaipata hiyo familia. Baba na mama wanapata ukoo wao na wanapata taifa lao. Ndio maana kuna makabila hapa Tanzania, siwezi kuyasema, lakini nitolee mfano. Natoa mfano tu. Unaweza ukaona makabila sawa, ambao wameruhusu wanawake wao kuishi katika ubinadamu wao kama Wanyakyusa. Angalia walivyo na maendeleo. Sawa, nenda kaangalie wanawake kutoka Bukoba, wanajua kuheshimu waume zao katika vyeo vya mahusiano na majukumu ya kimahusiano. Lakini katika kiwango cha elimu, leo tunaambiwa kuna mwanamke yuko NASA kule Marekani. Huyu ni mtoto wa Kihaya. Ina maana baba yake na mama yake walifunguka mapema, wakaacha mizizi kandamizi. Leo Tanzania tunajivunia binti. Kwa hiyo kadiri watu wanapovunja hiyo miiko na matarajio, kumbuka haya matarajio hayajaumbwa na binadamu, hayajaumbwa na Mungu, yameumbwa na binadamu. Kwa hiyo kama yameumbwa na binadamu, lazima turudi tujichunguze, tujitafiti, alafu tuone namna gani tutapata mahitaji yetu sawa sawa bila kuumiza au kuumizwa na wengine. Wazazi wengi wanataka kulea watoto wao vizuri bila kujua wanaweza kuwa wanawafundisha wasichana na wavulana kwamba thamani yao inategemea jinsia yao. Tuonaje sisi kama jamii katika namna tunavyowaelewa wavulana na wasichana, na malezi hayo yanaathiri vipi mahusiano ya familia na maendeleo ya jamii? Sana elimu kuhusu utambuzi watu wote wangeipata kabla ya kupata watoto. Ukiwa na utambuzi utaweza kubaini mahitaji ya msingi ya ukuaji wa watoto. Utaweza kubaini kujiponya majeraha yaliyotokana na maumivu uliyoyapata kutoka kwa wazazi wako, na utaweza kubaini upendo haswa ni nini. Kwa hiyo namna gani ni wapende watoto wote ili tuwakuze vizuri na salama. Kuweka biasness ya nampenda mtoto kwa sababu nikimtuma anaenda, nampenda mtoto kwa sababu jamii inanisifia nina watoto wa kiume, nampenda mtoto kwa sababu huyu atakuja kurithi mali, nampenda mtoto kwa sababu kwenye dhehebu letu huwezi kuwa padri, mchungaji au nani kwa sababu mpaka uwe mwanamume, kwa unatarajia kumtoa sadaka kanisani kusudi awe mtumishi wa Mungu. Hapana. Tukumbuke kwenye mgawanyo wa majukumu, hata kwenye utajiri, kila mtu atakuwa tajiri wa upande wake. Hata katika ile tunasema genius, kila mtu anakuwa genius kwenye eneo lake. Tukiweza kutambua hivyo, tukiweza kutambua mimi siwezi kuwa mwanamke kimaumbile, lakini mimi kwenye majukumu fulani ninaweza nikafanya, na kuna majukumu tutapishana. Kwa mfano leo mwanamume anang'ang'ania kuzaa kama mwanamke, yaani aweze kuwa anapokea mbegu, anahifadhi mtoto tumboni na kumlisha, alafu na kujifungua. Hii ukiwa na tamaa hii, tunasema hapana, kuna changamoto ambayo tunabidi tushughulikie kwenye mfumo wako wa kufikiri. Kwa hiyo walezi wanapaswa kutambua kwamba uwepo wa wanaume na uwepo wa wanawake ni mpango wa Mungu. Wanapaswa walee wale watoto kulingana na mahitaji yao ya kimaumbile na ya kijamii. Yaani ninapozungumzia lazima tuwalee watoto kijinsi na kijinsia, katika usawa wa kijinsia, kusudi wote wawe faida kwa taifa. Kwenye masuala ya desturi zetu za jamii hapa Tanzania, kuna msemo unaosema ndivyo tulivyokuta. Je, ni kwa kiwango gani mila na desturi za enzi na enzi zimekuwa kikwazo cha maendeleo ya wanawake na wasichana, na ni kwa kiwango gani
zinaweza kuwa sehemu ya suluhisho badala ya kuwa tatizo. Kusema ndivyo tulivyozikuta ni utetezi pale ambapo sisi tumekuwa wavivu kubadilika. Unajua kwa nini ndio utetezi? Zamani tulikuwa tunatembea kilomita nyingi kufuata maji ama kufuata elimu. Kwa nini tusikatae sasa, bwana, msogezee shule karibu, tuendelee kwenda kule kule? Zamani watu wakati wanajenga reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, safari wao ulikuwa nini? Kwa hiyo binadamu kiasili lazima apate mabadiliko ya kimaendeleo. Binadamu anayekataa mabadiliko ya kimaendeleo ana tatizo. Anapaswa awe sehemu ya kujifunza kwa nini mwenzetu yuko hivi, kusudi kutoka kwenye kujifunza huko tuweze kutengeneza program au elimu ambayo itawasaidia watu kimaarifa. Na ndio maana hili limefanyika, na ndio maana siku hizi watu wengi wenye uelewa mzuri kwenye masuala ya usawa wa kijinsia ndio wenye maendeleo, na wale ambao wamejichelewesha kuelewa ndio hawana maendeleo, hata kama wana rasilimali kubwa. Kuna maeneo ukienda utaona wamezungukwa na rasilimali lakini hazionekani kwa sababu ya ukandamizaji wa usawa wa kijinsia. Bado kuna familia ambazo zinaamini kuwa elimu ya mtoto wa kiume ina nafasi zaidi kuliko elimu ya mtoto wa kike. Mtazamo huu unaigharimu vipi jamii, kwa namna gani zaidi? Kwa sasa ni wachache kwa uthibitisho wa kwamba nenda chekechea utakuta watoto wengi kadiri ya waliopo maeneo husika. Nenda shule ya msingi utakuta wasichana wengi sana. Nenda sekondari utakuta wasichana na wavulana ni wengi sana. Nenda vyuo sasa hivi utakuta wasichana na wavulana ni wengi sana. Hivyo hata maofisini siku hizi kuna wanawake na wanaume, wote wanaweza kuwa na vyeo sawa au vinavyoziadiana au wakiwa katika usawa ulio sawa. Kwa hiyo imepungua sana, lakini kwa wale ambao bado wanaendeleza, nadhani wanaishi kwenye maumivu ya kujitakia, kwa sababu kama dunia na serikali imekuletea kitu pale kwa ajili ya wewe uwe sawa, wewe usipokishika kile kitu kikusaidie, ina maana umechagua maumivu. Tunasema usipojifunza wakati sahihi utajifunza kwa maumivu, na hiyo huwezi ukafanya dunia yote iwe sawa, lakini unaweza kufanya kupunguza wasioelewa. Kujiuliza kwa nini baadhi ya waathirika wa ukatili wa kijinsia hubaki kwenye mahusiano yenye maumivu kwa muda mrefu sana. Ungetusaidia kuelewa hali halisi ambayo waathirika wengi huishi, na kwa nini si rahisi kufanya maamuzi ya kuondoka kama ambavyo watu wengi hudhani. Visingizio. Unajua, nimepata naye mtoto, nikiondoka watoto wangu watakuaje? Unajua, dhehebu letu hatuwezi kuachana. Unajua, sasa nikiondoka uchumi ukoje? Mimi huwa nasema ndoa si ajira, si ajira hata kidogo. Hii ni sehemu ya kutatua hisia za mapenzi na kujipatia familia kwa kutumia njia ambazo jamii inakubaliana nazo, na vile vile kama ni watu wa imani wanasema Mungu kakubaliana nazo. Bahati mbaya watu wengi tunaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi tukiamua kuchagua tuwe watumwa au tuwe mabwana, na ndio maana jamii nyingi zinategemea mwanamke asubiri kuambiwa I love you, nakupenda, wewe ni wangu. Kuna ulaghai mwingi ambao ni ukatili kwenda kwenye mahusiano ya kingono. Mtu akishavutika na ile ulaghai, kutoka anapata shida. Mimi ningewaambia wanawake, chagua mtu unayezani sahihi kwako, na ukishamchagua muandae awe katika vile vionjo unavyovitaka. Mwambie, nadhani unastahili kuwa mwenza wangu. Usisubiri
Sasa watu wengine wakuambilie fulani anakupenda, kwa sababu kwenye kupenda huwezi kuwauliza watu nimpende fulani, eti fulani ananipenda na mimi nimpende. Huo sio upendo. Kwa tuwaruhusu wanawake na wasichana wakiona fulani anawafaa wamwambie. Sasa kuna kipindi wako kwenye ndoa, wao wakiwa watumwa, mioyo yao inatikisika, inaingia kwenye mawimbi ya mtu ambaye yuko mbali, lakini huyu anaishi kusudi jamii msifie kwamba yuko kwenye ndoa, dhehebu lake la dini limsifie kwamba yuko kwenye ndoa, wazazi wake wapate heshima kwamba yuko kwenye ndoa, na kwenye kuajiriwa apate heshima kwamba huyu ni mke wa mtu. Kwa kumbuka, kaingia kwenye ndoa sio kupata tendo la rangono lenye afya, ila kaingia kama mtumwa, ataishi kama mtumwa. Lakini jambo la pili, kuna watu tunakuwa kwenye mahusiano huku tukitawaliwa. Tunasema kwamba mtu unakuwa hujampenda yeye, kiukweli kabisa hujampenda, ila kwa sababu fulani alizonazo unakubali. Ana gari, ana fedha, ana nini, hiyo ni ajira. Sio, tunaelewana? Lakini kuna kitu tunaita, kuna wanaume wafujaji. Naomba nitolee mfano kwa wanaume. Wanaume wafujaji ni wanaume ambao wana sifa fulani nzuri za kipekee kulingana na jamii. Wanaweza wakawa ni wazuri kulingana na jamii, wanavaa vizuri kulingana na jamii, wana fedha kulingana na jamii, wana elimu kulingana na jamii, na ni waumini kulingana na jamii. Kiwasilia ndani wana maumivu sana, labda walishuhudia mama yao akimtesa sana baba yao, au baba yao akimtesa sana mama yao. Mwingine anaweza akawa mwema kwa watu wa jinsi nyingine, na mwingine akawa katili. Hawa watu ukiwaangalia usoni, na wamebahatika kuwa na akili sana, ukiwaangalia usoni huoni hatia, na wanaweza ndani akawa anamtukana, anamkashifu mwenza wake, lakini akitoka nje, mtindo wake wa kutembea na mwenza wake, namna jinsi ambavyo anamvalisha mwenza wake vizuri na vitu vizuri, ikibidi anampa na zawadi za magari, jinsi ambavyo mwenza wake akipata shida kwao, sawa, akienda peke yake mwenza wake hampi msaada mkubwa unaohitajika kule nyumbani, ila wakienda wote, au ile nyumba ikimpigia simu, familia ile ikimpigia simu, bwana, tuna mgonjwa wa mama yetu anaumwa, kwa hiyo tunataka kiasi kidogo, shinda, mbona mkumwambia huyo aniambie, anatoa hela nyingi. Hawa watu wapo. Sasa kwa nini wale hawatoki? Wale hawatoki kwa sababu kiakili, akili yake imeshatawaliwa, wamekuwa tegemezi wa kusifiwa na wale. Kila akitaka kutoka anajiuliza, watu watanionaje kwa mwanamume bora namna hii, mimi nitoke? Hawa wanaoitaga ni wanaume wafujaji, na uwezi ukaamini, wakiachwa na wao wanawake wako tayari kutumia gharama yoyote warudiane. Hatari yao kubwa huwa wakati mwingine wanafikia hatua ya kumuua mwanamke. Sasa nyingine ndio nataka kuzungumzia kuwa tegemezi wa kihisia. Wapo wanawake na wanaume ambao ni tegemezi wa kihisia. Wao wanaitaga ni kupenda. Hakuna, sio kupenda. Kupenda una njia zake na ukweli wake, kwa sababu kupenda ni kama matunda mseto, sawa? Kwenye kupenda hakuna kuumiza mwingine. Katika kupenda kuna heshima, kupenda kuna ukweli. Katika kupenda sio neno moja au kitu kimoja, ni mchanganyiko wa vitu vingi. Hata kama mtu unamuona kila ukiwa na shida anakuja kwako anakusaidia, haimaanishi anakupenda. Kwenye kupenda kuna ukweli. Kama mtu anakupenda, lakini katikati ya kupenda ukute vitu kuthamini, kuheshimu na ukweli,
Huo sio upendo, ni mtego. Kwa hiyo hawa ambao wao wamekuwa tegemezi wa kihisia, hata wakiona dalili zile za kunyanyaswa, wapo. Ndio wale wanasema siwezi kuishi bila fulani, najiua. Kama kuna swala la kufisha, kuondoa utu wa mtu, kumwondoa binadamu duniani, kujiua au kuua mtu kwa ajili ya eti kupenda, hiyo sio kupenda. Huo ni utegemezi wa kihisia, kwamba huyu akiondoka thamani yangu haipo. Na yule ambaye wewe unamtegemea kihisia anapaswa akupeleke sehemu, yani akunyanyue, kusudi ujue mpendane, usio tegemezi wa kihisia. Sasa baadaye najua unataka kuniuliza, hii inatokea wapi? Tegemezi ya kihisia huwa inatokea toka tuliko, huko tunavyolelewa udogoni. Kuna mtu alikataliwa na wazazi, wazazi walikuwa hawamsifii. Kuna mtu ambaye alikuwa anasifiwa baada ya kufanya jambo tu. Ukifanya jambo sasa, ndio mtoto wangu wa pekee huyu. Alafu dakika zikiisha unashambuliwa kulingana na rangi yako, katumbo kako kalivyokuwa wakati uko mdogo. Sawa? Yani huu upendo, huwezi ukapenda wakati wewe hujapendwa. Yani wewe kwako una upendo. Wewe unaishi kwenye majeraha, unatibu yale majeraha yako. Baadaye anagundua kwamba hawezi kummiliki. Anachagua mawili, kuwa mtumwa, au unaona uhusiano wake unayumba, au mwingine ndo anajifanya mimi mambo ya mahusiano kujiponya kama vitu vinne usivyovipitia, wewe utabaki na tatizo lako tu. Kukiri ukuelewa jambo lilotokea, kukubali kuwajibika kwa ile jambo bila kuwalaumu wengine, kurekebisha ile hali na kuweka mikakati yaliyokutokea zamani yasikutokee tena.